Finally, waziri, nataka kukushukuru kwa ile mambo umefanya. Tulikuwa na mama yetu Nkadha ambaye alianguka kiti. I knew it took your effort. Saizi ni mtu mkubwa. Tulikuwa na Ragwa. Akahangaika hapa, akahangaika hapa. Tunajua ni mkono yako. We want to thank you. Na mzee Mburi hapa, naona pia vile ananiangalia. Huyu mzee pia kumbuka yeye waziri ukienda huko. Naona ananiangalia na huruma sana. Mburi, hata wewe ni sawa. Kabisani is my neighbor in Nairobi, ako karibu kuomba chumvi kwangu. Mambo imeumana kabisa, I can tell you. Unaru Kabisani won't say this. Kabisani ni vizuri ujitetee. So wazili, tuko nao vijana wanaangaika hapa kidogo. We know it can't happen one day. Lakini pole pole vile unaenda ukuwachukua, tunashukuru. Unaona kama mimi na muti yangu mbabu hapa, sisi tulijipanga. Sisi tulijipanga, wakati siko chuke gamba ngombe na tumanga mbabu. Wakati ameitwa Rambi na yuko ananituma. And we work that well. So pia tusaidia wakina Mwiru na wakina Kabisani, hiyo pia tukue na vijana wetu wamesaidika. Mimi sitaki kuongea kuzindi hapo. I was in this church before election, wanalambi nilikuja hapa, nazungukanga, hata wakati siombi nazungukanga. Nilikuwa hapa tena alambi, unakumbuka nilikuwa hapa before election, na si ati nilikuwa naomba kitu, na nimekunja leo tena na siombi kitu, na nitakuja tena na siombi kitu, na finally naweza kuja tena nikiomba kitu. Asanteni sana. Brilliant. Asante sana Patrick, you can give me Patrick, you know. Bishop, where are you?